na tufanye hii kazi ya maandamano, wa watu jamaa wanatuletea. Tufanye kazi, sio? Rais William Ruto ameonya vijana wa Gen Z kuhusu maandamano ambayo yamekuwa kipangwa. Unafahamu kwamba siku zote siku ya Jumanne kumekuanga na maandamano zaidi ya mwezi mmoja. Sasa leo hii kunatarajiwa kuona vile hali itakapokuwepo baada ya Rais William Ruto kuweza kuwaonya akiwa kwenye eneo la Bangale katika kaunti ya Tana River. Unafahamu kwamba vijana wa Gen Z wamekuwa barabarani wakisindikisha mambo mengi zaidi. Leo hii takuwa na kuja kuona hali. Ebu msikize Rais William Ruto alivyosema. Tuendelee na kazi, sio? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Vile vile mimi tayari mtaniona hivi karibuni hapa Galana Kulalu. Na nimesema hiyo Galana Kulalu ambao watatufanyia maandamano hadi Kenya isimame. Hii Kenya itasimama kweli? Kenya itasonga mbele, haitasonga mbele? Wale wanasema Kenya itasonga mbele, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi mimi nataka niwaeleze jameni, hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu wa mali, wachome manyumba ya serikali, wachome mambo ya serikali kwa sababu ya mambo ya kibinafsi. Mimi nasema ya kwamba tutatetea katiba ya Kenya. Tutahakikisha ya kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya. We will not allow a few people to destroy our democracy and to destroy our country. We are a peace-loving nation. We are a nation that believes in the rule of law. We will never allow a few people to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to burn down government buildings, to cause problems in our republic. We must stand together as Kenyans to defend our democracy and to defend our nation. Watu wa Bangale, tunaelewana jameni? Munasema tusimame imara. Na nimewaambia wale wote, Kenya ni nchi ya demokrasia. Hawa wananchi ndio wanaamua viongozi, kutoka MCA mpaka rais. Uongozi wa Kenya haiamuliwi kwa fujo, haiamuliwi kwa social media, haiamuliwi kwa maandamano, haiamuliwi kwa vita, haiamuliwi kwa kuua wa Kenya. Uongozi ya Kenya inaamuliwa na Wakenya hapa kupitia demokrasia, na Wakenya wanajua vile ya kufanya hiyo kazi. Jameni, watu wa Bura, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Munasema tuungane, tupeleke Kenya mbele? Ndio juzi mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nimesema Wakenya kutoka kila jamii, kutoka kila sehemu, kutoka kila mirengo, tutaungana ili tuhakikishe kwamba Kenya inapiga hatua.